السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوم watukufu da womba mnyezimgu ikenga nyuanono hohan zahi robba lalamin nyezimgu yari niki khirna baraka ya heze juu zefami zahatu yari pwene shari isha huwa nada muapewu yari jale hirna baraka hohan zahi robba lalamin ya hifadhi wa umatu wa mtume yari hifadhi wa sonsipia siwa komori hanina nzima harumasi nyezimgu yari jale rahma na amani na mvu na suya Mwenyezi Mungu ajalie zinti huu zinu za baraka zinu Mwenyezi Mungu hifadhi haina mwana mkomori yari hifadhi hason sipia desole yere tari ya hela ivuna tufanya botlasi hauka ya tika na nongozi nji ikao ya kaubidi nzifanye yode mana ikao leo ngarifanyao ye live jioni na mpartaje au kaze sujeza leo sujeza leo très important Mwenyezi Mungu jori hifadhi yari nike mwiso mwema na rohonku na mvu, ya behe ye amani harma ze famiza hatu, owa mana owa anzane, owa kore mana wazie, ye umano dene mwanyanya dojo uka ya hunu ri jangarjo ulawa, wa alekumu salam shasha prod, nyezi mgarja leherna baraka, ya haina mzima harmasi, watukufu ze suje kardorlo nizo, karna ula tata wakati, ye suje ya mwando, suje ya manam shohatu ulona wana wararu ya wanika mwanzano ya unu Marseille de jangas na 5 jours ya mbie mwanzano ya ula ukaya nishishi yo wana nende pari nende na egalize ekre zaho wana ula manam shohatu hendengas na 5 jours guparo na ula manya nyakatujusa gumparo katule ponde jusqu'à maintenant ya telefoni gesone u katujusa Nyezi mgu narnike khati manjema, yarnike mwisomema. Nyezi mgu ya jainliye ya uke manamshe uonge na mvu deza mwado. Nyezi mgu ajaleke manamshe uonge mnone deza mwado. Nyezi mgu ajaleka katina za mhunda uhanza ya robbala alamin. Merci beaucoup, komori yahir. Deuxième sujet, ngarjo huja ya manamshe hatu ya lolo animrumme ika manamshe hatu uonge na wana. Hazai wana hae, halolo animrumme wafanya 2 ans. E manamshe hatu kajazaya. Banda kajaza dene mruma hae, hambie mrume ya ukaya, narende rafanye mala lao, rakonsulte doktori, wa alaikumu salam mama Najia, wa alaikumu salam souvenir ya dahoni, ola mruma hae haharaya, yenda wakonsulte doktori, wafanya namna ne wazaya, finalma, kajahunga zila kirtas, hambie mrumisha ya ukaya, narifanye paks, mrumisha mambia ya ukaya, ngawena fijula kirtasi, deja tsu hambia nende rafanye, Malala ulikonsulte doktori. Njwa uzaya. Ngo harayo hamba kutsonda raona doktori. Ngo wanzo lufanye paksi. Si haraya paskwe ngamweloka wanzo kirtasi. Yeka rende wa doktori. Rende rikonsulte. Rifanya malala ulitundu za ngozo ntipia. Eka njaza ngazo ufanye paksi. Ola mwaname hahausi uhende zahe. E mwaname shihalolani mwa jina. Ge ansenta wa sarzambao. Ge na grosesi ya 7 mwa. Ola mrumme nge juma umtabisha. Na umpara yo menase, na upara yo mfedehi, yo pare mrume ulo yavo yo mshanga zamba kujumpula mabandi. Ngarjo ujarumaze suje mbili izoru mabenya ukaya. Narike wanadamu waudo, ani waudo aminu wa ungu ya ukaya, mnyezi mngu kajahuba ngu johuba. Mnyezi mngu na mkume wamba ukaya manishtahada wajada. E mwanza jitahidi mnyezi mngu kujomba. Ukahanza mwana kutuanza ufanye, Zenzia, vanu hanzamana, garenda armaze suje. Watukufu rahare janja armaze suje, de umambia nye ukaya, insha Allah watukufu mridungao, garumambia nye ukaya hasonsole nye mlohunu Marseille, nana ye miji ya karbu na Marseille, rahare janja armaze suje zahak, a partir ya hele 20-21, insha Allah juan, ay juye, Gamlan se mesaj ya huwa kumoron tipia ya ukaya.
Mimi Turam, Gamjoka Udohu Zansohole, ya basmati za 20 kilo, ikao basmati luxe. Ekanaba basmati luxe, yonsole ikao yo upishiha, yo ujiva parapor. A partir ya hele 20, gamambio hoa tukufu wa hoa zazo longu no Marseille. Nana ni couple ka umlo na hay namba mlo kan mlo gwan zomba real a partir ya le 20 ans yo wan zomba ke continuer ganjo mulise yo wan zomba ke 20 tonnes 30 tonnes ganjo mulise a partir ya le 20 ans insha Allah ya boran gutsulo ngwaban c'est pas question de bêtise rane jajar maze sujet za hang c'est question de sérieux. Njajo jabanu nabe message jamani yo, s'il s'agit question de bêtises. A partir, ya hele 20, 21-22, gam huzo kanga joka ya yensoli ya basmati unu faransa, gendao 65 kilo, juni ya la 20. Galendao 65 kilo, ay 65 euro, 65 euro. Mimi juni ya la 20, gam johuza 45 euro. Na mangali tafauti, rani jajarmaze suje. A partir ya hele 20 juillet, gamina gari, gamjodo njia, haini mrujuka ukana bezwa, baike junia zima, yonipara ganjobalia, wilamia, ganjobalia, ni wasulishe bumbango ni mamru mrujia rengi, gajo amjofanya livrezo. Watukufu, si mwabia nuka partir ya hele 20, insha Allah, gamuzo heni wanzo 20 tonne asoda nyo heze shuhuli. Heni wanzo 10 tonne. Heni wanzo 1 tonne. Heni wanzo junia la basmati la 20 kilo. Ikao yohufa 65 kilo. Iyo basmati njema. Do mwambia nyo kaya haini wanzo hunu Marseille. Haini wanzo hunu Marseille. Baike junia zima ganjo mlivrea. Ntina bezo mriaji ya hule. Yaje. Mdo nabia nganjo balani livre hodahoni. Yabo, nganjo doma biani zihadari. Ye wanzo baike kontineri, botura jee. Mash, botura yonu ya hundu daho. Gawa joji babu, isa problemu ya hao. Heni wanzo baike kontineri, tizamba. 30 tonne, 40 tonne, haso aso doeze shuhuli. Kabati zantsebebo okomori ya her. Basmati njema ipishi hao. Rani mfanyo ze shuhuli. Rani mlo malahoni. Nganjo livre ya mru a partir ya hele 20, insha Allah, le 20 juye, mimi turam, yo wanzo 20 ton, yo wanzo 30 ton, aktuelma, eze kontiner zi joya bo 10 kontiner. Yo tide le plastik. Ya bom na mesaj na kaubi, la genjar maze mesaj za hangu, haukaya ramba ranzane rihimiliane hanjema. Yabonga mjwe ya ukaya. Kartu ayi. Juni ya la basmati. La 20 kilo. Ulihuzao. La 20 kilo. Ulihuzao 45 euro. Se mwen cher plus. Haukaya. Uhenda arma magaze hunu Marseille. Utsa juni ya la basmati la 20 kilo. Longi le 65. Longi le 60. Mimi turam apartir ya hele 20. Inshallah, gamjo huza zima 45 euro. Gamjo livre ya mru, a n'importe quartier mru adjunrao, gamjo livre ya mru. Yabo tizamba, haina quartier unu Marseille. Baike walo martigo anami jwa karibu. Eka wangu gwa wenji, wabangu anzao ton, gamjo livre ya mru hodahoni. Gamjo kayabo, gamjo livre ya mru. Yabo doma bia nyauka nyo atukufu mru unu Farantz, aswa Marseille. Heni wanzo nsuhuli ya urahis, basmati jiba we pishi haonro, yeka mruhare ngele junia, hende ala uzake ja pishi haonro, mruna balele junia pia ya nirejez, ya bebotula gama zwe mapesa hangu. Heni mrika wa ujora nge nsuhuli, hende hapi hai pishi ha mbaba, hawi pishi hanai, na rejeze nga njomnike mapesa hai. Ya bodo mwambia ni ukai, a partir ya hele 20, ni mlogu nu Marseille, ye wanzo nsuhuli ya basmati, ya 20 kilo, yo wanzo 1 ton, 2 ton, 3 ton, même 10 ton, même 30 ton, même 40 ton, yo ni paraso danyo ema shuri gamjo balian livre hodahoni. Sina ulida mbriyaje, gamjo livre.
Yabodum bien et la janjan mose sujet. Ho hadza robbal alamin. Yabodum méchant et message au kaya. Gardjodum bien à jodum mose les zani. Cha a partir à hele 20 juin, inshallah. Henu le rounou Marseille, nano alo rounou France. Ojo kwanzen sohole. Yobas mati. Nje ma pichi hondro. Ikao. Heni wanzo baike junia zimanganjom livre. Rounou Marseille. A n'importe quartier. Yo joni para batura munga wanzo. Ganjom livre ya hodahoni. Tina uli da mriya baliye. Ya bale shariyo. Gamjo huja ni mlivre hodahoni kamwa venzi. Ho hanza robbal alamin. Ya bo wangu wa tshanga botula. Yo se pa de bêtises. C'est la vérité. Ya bo yo message yon ben yon heze shuhuli. Mlo hunu faransa. Mlo hunu pe mlo hunu Marseille kamwa venzi. Merci beaucoup ma soeur Lamia. Merci beaucoup Lamia Kassim. Ho hanza robbal alamin. Et comme vous avez dit, et le 20 juillet, 21 juillet, boum, Amir Mali, je suis en train de se faire, je suis en train de se faire, nani pare, gendora ici, 45, 10, 20 kilos, 45, 20 kilos, 45 euros, dans le livre de l'Odahoni, yo le martyr, yo le valence, et quand vous avez dit, gam jo balia, livre, et comme vous avez dit, le 20 juillet, inshallah, soho lenjema, ijibao, nana ti prepare ze flyer, ikaw yba liya le dina la turam, ya ujar ni kaini mri, ikaw ya kane numero, numero ngu gamu ijuao, ikaw mga benze le 20 juillet, inshallah, ho hadza hirobba la alamin, gajo wasuli 10 à 15 conteneurs, gajo wasuli dans quelques jours, yo huzon dami, ye chefun dami, ye mwenyin dami, abonga mzambo, jay, yo huzon dami, ye chefun dami, ye mwenyin dami, watoko fu, Gardjar maze suje zahak. Nyezi mgu narnike khatima jema. Yarnike musumima. Yarijali hirna baraka. Insha Allah. Adike wanadamu wa hanzana na uvinzana hun duniani. Ni aminu ya ukaya o wadzadzo wenji. Walohu nu Marseille. Ho hanzahi robbal alamin. Ho huzan tsoho liya 20 kilo. Li huzia 45 kilo. Tsoho liya 20 kilo basmati. Ruziha 45 euro. Yo vraiment yo rahis yabodwa mbia haini mwanada mujukana bezo harmo mjua Marseille mujoni para a n'importe toni yanzao nganjom livrea a partir ya heleve on anza robbal alamin watukufu wa jamalif garjao harmo suje yo huzonda mi bolami ya Kassim ye chefunda mi ye mwenye dami nyezi mngu narunike watukufu wa jamalif garjao harmo suje ya himzadzirangu. Merci beaucoup, ma soeur Lamia. Madame Shoha Kulikao, Ava Sarzaba Onge Pari. Et Madame Shoha Kulo Pari Woyi, Yow Kahunu Marseille, Gena Wanawara, Hawanika Manzanwahe, Yevazinwahe. Yabalie Exre Zahowana, Yende Pari, Yende Yazi Egalize. Banda haono ya ukaya yozibeha hunu Marseille. Harmwe konsula fantom ilo hunu Marseille. Gaijo ufanya nrongo za 15 jours na izongi zo yurjan ya veze ya ziramasi. E mwana mshuatu hanike manzanwa ho wana uwara. Ya wagarde yende pari ili ya reje ntu abili. Hende pari dejanga sina 5 jours. E mwana mshuatu wa ingu paro katuju se telefone. Gupawa deja nga sina 5 juli katuji se telefone. Iske kweli mwanamshe woi hakawenda pari. Yende ya egelize x-ray. Hau hakawenda ya hawa nafsi zahe. Yende ya fanya nongo ikawo sondizo. Purkwa upawa wa utuwa uju se telefone. Ye mwanamshe wa mniko wana. Hawanza hawanziiza. Shange muhara. Iske kujahundwa ni tabu. Iske kujahundwa ni ajali. Pourquoi un téléphone ou tsou djusa? Zabang le téléphone ou tsou répondi. Gou paro koutsou djusa. Nemi tu ramouti houpara tsou para koutsou djusa. Tsou fanya message sur WhatsApp ou angalia koutsou djibu. Nyezim gounarnike khatimanjema ou a tsou djue valeria mwana. Haukaya wem rwala wamba godwa egalize extrait pari. Yoge djakaubi du fanye 3 jours. Wemdwa wasuli pari rongo za 9 heures. Wala wahunu 5 heures du matin wasuli 9 heures à 10 heures. Ikaubi di banda honde sur place. Ou egalize ekstra ou jeza honde suyo wiyo. Kujaja nsuyo wiyo. Deuxième jour ou kujaja.
Troisième jour kujaja. Quatrième jour kujaja. Cinquième jour leo kujaja. Manam shohangu. Gwanzo jewa mbewu manam shevazinwa hawa mniko wana jua mbewa pewu. Haini mdu ya rongozo wa WhatsApp karna hama ngovenzo. Riparo fanya mesaji manunga mwishila unyotipia san 2023 au début. Ya manam shohatu hunu Marseille. Ya rongo wana ya wanika manzani wa ya wazingari. Hadom liba mapesa. Hamlibi mapesa mwambia zingaro wana. Gamwedo nafanya 3 juru. Pari nende haruma mashuli nrejei. Nyonti pia nga mjwe shelia. Gamwe shelia. Ya manam shoharu. Uko uka hunu Marseille. Ya rongo wana hae. Ya nika manzani. Ya mliba mapesa ila 200 euro. Ya mnika neyende pari. Merci beaucoup. Gabo manam shohangu mama na diangwe shelio. Neyende pari yende haruma mashuhuli. Hende hula hakaunda yao ni mwana mme hadi wazo wana panda yun semen a do semen yoparo kwa jaka ujusa. Riza baba nunga mwesheli yao san 2023 au debi 2023. Ya he mwana mshuatu uo. Ika mwana mshuatu uo haparo hata kwa jaka ujusa haranso wana haneglijo wana hae weyakano wana hasufre huwa nikambayin ruwale ola mnariyali yaliwa ya nikwane mzaza huwa na ikobligatori ya fanye kursu ya do nikawala wana ya mzade ula hindi haba kisha na mwana mme pari hakadena ye nifumo ya waza gajaka ujusa telefoni ya mwana mme diya paro ujusa yusulfwa ya mbauka ya woha roha hatse telefoni rizamba vanu kwa mwishila unyoti pia nyone da mwikonga ni Facebook bata ga mkonfirmeo nyezi mgu narnike khatimanjema nyezi mgu narnike mwisomwema. Ijale owo yi habali ya X-ray haba ngondo ya egalize pari. Eske nywane da mumlo wano. Homdure ngatre. Yende pari habe gondo ya egalize X-ray za wana. Na waka batzi madamano ya ambasadi kejabalo. Eske mrufanya 5 juru. Yeba anda 5 juru. Pulkwa uparo awone mrulono wana haho to ujusa. Nyezi mgu narnike khatimanjema. Voya kamanada mungu tsa uo. Betani haukaya mimi hudute haram. Hudute haram. Shawenji gwajo hudutea. So ufanya message WhatsApp hubu wahu angalia. Ntujua kahuishia hizo na wambia. Kujajibu. Tihupara. Tihuambia mituramu. Kujareponde. Tifanya hansi message vocal. Tihansi tufanya SMS. Ye manamsho yulono wana. Hahufanya sini. Eske ngwanzo wana wabuho polisi. Haukangu joka ya kana uparo jolongwa na bo polisi yorongi. Eske wo binadamu hindu. Bo wakahanza wapa ulona fikiranza wanda armarandevu. Eske se oblige de mentir. Wame gondwa egalize X-ray. Kamkara vibu wanawashe. Majiste himadojua ya ukaya mana ye muhimu rahana manamme. Manamme kaliboshi. Hauhaina mahafali ya tona maana. Ya wakati treze mporta rahano wana waza ya bumana mshe. Mzazebara kaulo unu maanga. Maza ya wana makaunga makirta sasubabudu wana hanyu. Kamriya mnyezi mungu. Masur la mia. Hui jom kinishi. Dizo amba masur la mia. Jom kinishi kwe telefoni hiba. Hai hiba. Yeti mdu ujuo. Ujuo unu namna na taratibu. Abana rabe telefoni hiba. Na mdu ya hiba telefoni. Yohenda hale nisialize. Hazimezi rupia. Hatowe pisi halata. She mwanadamu weye pisi ngiyo yabo. Ye mdu ya hiba telefoni gajajori ya tujolokaliza wa. Ye mdu ya hiba telefoni bumana mshohangu la mia. Kajajo zima ye zinru. Ya garde telefoni. Ehe. Ya bande telefoni hiba. Ye 5 juru pari ya mdu hamba gondu ya egalize X-ray. Yeyu hongu bakiho juska kabu masur la mia. Nyezi mgu narnike khatima njema. Nyezi mgu narnike mwisomwema. Nywana shohatu mdojuwe fasiri ya mwana. Mdojuwa ukaya mtabiha hozaya. Msufre hozaya. Mezishenda. 9 mois de grossesse. C'est pas facile. 1 mois de souffrance. Ya uvomise. 1 mois ya marabiha. Emwa ya nozi. Tambu na mashaka. Sesa. Manamshe ngodi wazo. Ulenge mana mme humko fikirani ha. Manamshe ngodi wazo.
Hudungu bezwe za kiburundi hudi wazo wana. Ya Latif, toma ya mrumana. Shatoma ya mruti mrumme. Mrumme wei mwenda zahe. Ngu huono bela, ngu jojua ya huone mosh. Ngu huono ravisanta, ngu jojua ya huone kayo. Ngu huono vrema, magnifika, ngu jojua ya huone kango duduso. Mwanamisha utijihada ya sababu mrumme. Mrumme mwanze badangu hanzo. Mrumme mtukuze badangu utukuzo. Mrumme mrespekte badangu urespekte. Shage jaka wabidi mwanamisha, ya tsauwe mrumme, au mwanamme, rahano wana yazaya. Ye mwanamisha wei hadeplase hende pari, haba gondo ya, gondo yende ya egalize x-ray. Ni wan Ricardo mjia wabasa. Gamjo udunge live urango mandoni laka ufanye pibu ya henso hole ya basmati. Haukadu urango mandoni. Shado wambie mwana mshewoi. Rambibu mwana mshewewe. Esha uhansi pari hindi. We mru wabango jopari uegalize eksle za wana. Gasina sangjuru nyo anadamu ikaunga nyivano. Eske se normal. Homru henda pari usiku. Ani usiku ikauti wa weekend. Wende uwasudi pari diesel. Ufanye sangjuru. Wambe mgondo wa egalize x-ray za wanaha. Yamba hufanya sangju raoja egalize. Yekaha hundwa ni problemu. Buhamida Musa mnyezi mgu na muhifadhi ya ukakari tujua. Sha owinji wabebaisi wani mabuzidu ume. Ya wanaume wawamenyezi ankili. Wadiwa za wana wadiwa za neze nesha wabe haba. Msidiwa zekanga bo mzadze, uwe manaha he, hambie manaha he ukaya, ngo joju wauro he wende zaho, she maname we gamba kida minaye, Yesu je yoti ya bajuzi. Msidiwa zekaya ye manaha bia mzadza hae ukaya mama, ye mrumaha howe ya hulola, uhalola mzadza ye manamshe, ye manage na ventuna, ye mrume ya lola mzadze, hambie mwana ukaya ha, wa ujisaraha na mama hao. Wena formu njema, wena tai njema, wena zungu zema. Ye katika ujua, jukati ulola wewe njajolo la mzaza hao. Yoti yamba juzi mempa sengjur. Ye katika ujua, njajukati ulola, etulola mama hao, jukati ulola. Ba wena formu njema, wena tai njema. We hamda ni Jamfar, salam mon frère. Hazamba. Ola motoba hakamali ni banda ye mbada ya lola mzaza hae ngudongo mruja na umkomplemente hama registra hama filme dao nisa mzaza. Mama ngone mruma usha izu yambao mzaze haishia de sa propre oreye. We mrume amba we mwe marana mamao wena formu njema ezungu za huzozema wena formu kati juwa jukati lola tihu lola unjajo lola mzaza. Mzaze hambie mwana hindi hambe ikakutuji wane mruma hangu roha ba utimize ajwe daru mafwaye. Shansuma na dene mruma hangu. Ya wana mdojo kaya ngabo wazaze wala hitima hasibabu Burundi. Mzaze mnyuza ya mwana. Gota wumana mme, ulanto wana wa galeri. Gota wumana mme, uwana watabihe nanzaya. Gorongo mapesa unikawana ume, emana uwana haho wa galeri. Ehe, woyi hafanya nambie mwana katupe parti patuke tuya laj. Nemparta kwa. Woyi kartujua, eha dungu mwana mme, kajadunga mwana mme. Allahu alam, karna ujua uzamba. Karna ujua, unikasul kadungu mwana mme. Sha, ritirendo malaba. Ritiranda wajinga. Haukaya. Mguna jene kange na muo deza mando. Shabu manamisho hangu. Ye kanga we na muo. Nyezi muna jene kanga we na muo. She kanga we na zemvu za hao bu manamisho hangu. Gofanyo ekspre. Ubaki na bibi. Lama na mme. Iho pari. Ukahwaba nrabo na wende pari. Wende waone mwana mme. Ye kaba nwa kutina tambu. Wa alaikum salamu maliza Hassan mama Yasini mfaume. Gamuhuni komia di haswabu ya mnyezi mungu. Tu va regrette de toute ta vie. Gasina 5 jours, 6 jours, une semaine. Eka kuja jarma 2 jours van. Kuja para. Wallahi ganjwambi mwana mshewei. Wati upeu gamjuja mulaumu. Ya pare polisi wa jarango wana. Haukawa nwana waenda ulikoli. Nyezi mungu narpweni shari. Ye kakujaja. Dan 2 jours. O wana wenda likoli bo lemia ma soeur. Yeka dan 2 jours.
kujahenda hata wewe waparema namshe wa yulono wanaha wajaza gamjwa biema namshe ya pare polisi ya ukaya wewe kutuanzo wanaho hutaua makababa na mabibi rahano wana haukaya si wangulona 5 jour utuanzo wanaho heli walio wambango nduwa egalize x ikabidi upare shande wamba mnyezi ngu ho hanza roba la alamini ike kutine za hunga haukaya safe peur vanu hata uharanguo kena utsokiri kakari panso ka eske sabu kajangwa ni problem mguna jeli kakujangwa ni problem sheka banuga wei hugutsube guwanzo utsiju sa telephone wallahi tu va regretter de toute ta vie haukai wanu da wala wazadze mnyezi mgu ya wavawa na watsumeni te wahungawana haukanga wana shatu wenji walohunu wafanyo malalao waendao heni vanushini na imo ne wazaye kwa tsuhunra le wongu ikao uhunduwana msidi waze katufanya message ya mzade ulongunu Marseille yekala wako msindani ye pen tuline ketchup hado zungu la boulevard national wala mwanzo mazababi zungu liyo mwanzo adotla puwa ye mwanahe gena kelaj ye mwanahe mwgena 19 ans gohonziani hongu huzo 20 euro na 30 euro wom na mwana ya mzayabanu gena 19 ans nguhuzo ye wanaha ye wabaki ndahu warengwa ni ladas nguwa yonga sina 2 ans gado la fanya 3 ans bientôt gado fanya 3 ans yesu jeri ya mbabana ye mzaza hoana kajaparo henda ya tundo wana hapara ili yenda ya tundo wana katsu henda kajaparo henda nga sina mahamili rizamba bano yesu jenga mwishila unyonti pia eske mru mzaze mwenye uzaya wana ya zayo wana ha ya diwa zaikoza samezi shenda wanaha ya watonga ya hundra papie ikao habulio wana warengwa ye manahe ye mhu gudongo huza Marseille mroka na 30 na kantero 40 ngondo hareme emna chocolate uo mzadze il sambale ku l'importance ya remo ya reme peinture ya kre ketchup ya zungule ne boulevard national ne Marseille hani mlam ni 30 na 40 hakangwa zo mazabab ehe ye wana de Muhammad wa wakaunga wana warende ye wana da Muhammad wao na bonga bu waju wanza tso wa Paris mama turamu gamashili yo tikana ngo za 11 a 12 ans ti dodo msirini jomani moroni no da no mbadwa ti le dunga na mbaya hangu no da no mbadwa mama ngo ya za mwana wa saya gamashili yo jave tikana 11 jomani moroni omsiri wa fundi mugali ti do heda no mbadwa ya Rabbi, jenga mama ungeza mna mwana. Gamesh, qui m'appelle, va là-bas. N'importe quoi avec les appels fantômes. Na hinga ba usiku, si dunga na mbaya hangwe nusu kusulele na demande fatia haja. Maturamu ya zae, si wombo hata mnyezi mga ba, maturamu hatomba nsenti. Si kana 11 a 12 ans. Hatomba nsenti. Do, iwasu ila ruma 3 mwa 4 mwa, yewu. Yemdai pua. Yabunda kumzadza mga juwaka ya mwana hindu. Mwana hindu. Haukaya tikana hambi nizaliwa mwana msho hangu. Raili matura mwaza ya waili majumeli wafu. Tika uomba ya nibe ya njali mwana msho hangu. Hanjia halawa ukamye zingu wa meukaya. E ujoba kitu ilamu kawana ujawasaya. Wanasho hangu ikawu mbawa wana harumati hamada inu. O wanangu wali wawo. Pulkuwa mluna rohombi. Zabarini mtu wune valori ya huwa naha nyunodu watunga mahura makirta sarumati inu. Zabarini rumata uwa mluna rohombi za hanza mlungi wana umi mrotu wana. Leo kalboshi la mru mme ni tu manipile she isobo mwana mshebo mzadze. Urantu wana hao waliwa ni, ni mabundi. Utidungi mwana mme. Bahari ngujo udo juse mindu. Gujo do hule mamavi. Gujo fanya ina kdweta na dozo kdweta. Hudu hame bala ulade wa kairi. Rahane mwana. Gufanya dozo kdweta baada nguanzu ya humenye espri. Che wakatajo unresha hae ngujo hubadingo. Mwana muhimu rahana mwa mbaba mrume gujwe da zahe daibu mwana mshohangu tina ujo hukalifi ya nabe ukaya gwerendo nai owaishawe mesaji ndo ujo huduteya wabe ukaya ma soeur
Hwende pari wamba gondwa egalize ekstra za hoana. Gasi na 5 juru ngo para kutujusa. Ya ulono wana hangu uparo kutujusa. Si upara mimi kutujusa. Tufanya mesaja mprive WhatsApp kuture ponde na uangale mesaja. Nguna jale ukaya ngawe mnono. Nguna jale ukaya kutimwade. Dojo kaya inu ekspre bangabo mru ya humanipile. Ukanza jo uone kalibo shisiri. Hau kartujo Allah wanam. Shango jini kuya ukaya. Tia mwondo na egalize ekstre. Hata haba sabu mwanam shuangu kuture ponde telefon. Gamuhuni ko 2 jour. Lewo na maudu. Avant le samedi. Kujaja, kujapara, wallahi na mnyezi mgu, wa ingu jopara ye polisi, waje warangu wana. Wa ingu jopara ye polisi, yaji ya rangu wana haa. Yode miyadi nunika, wallahi na mnyezi mgu, ya ikagu jarejei, bumasuri, ikaba nunu ekspre, veza urejei, uhibiro wana, utitsa uwe mafiti lano wana, wanasho hangu. Ntije mrengo wanada mika watu na hata mradi. Da ye wanzo mru ya ulo la mru. Ye wanzo mru ya ulo la mru. Mwaname ujomba ukaya narala uze wati mrumme. Ma je suis là depuis longtemps. Je cherchais la bonne personne. Pendant 4 ans avec ma petite A. Ili nifarie njwa ukubali wa nlole mana woy. Nlole mzada hangu. Ya okin. Personne à Marseille qui va dire que j'ai fait ça à la personne que j'aime. Ou je la mets n'importe où, jamais de la vie. Parce que, la, une, un, respect, amrika, un go manzo, d'avoir fanyé famille à respect. Y'a bobo, manam, cheka, wane, ou ne, ou ni kamlozo, un goza, un goula ouzo, gwanzo, dja, houlole, wallahi, kana, ou jaukaya, hasaha, jaukaya, ou kulili, hawa, ou lila, hawa, ou ramahio, hawa, ou ramafiro, hawa, ou kujije, otsowazaye, ema plafond, ou kula, ou remamakoti, ou kula, wajan, ou langor, ma burundi. Wana, shohangu, pour jouer avec le sexe, c'est pas normal. Quand t'as venu là pour rencontrer un mec ou disingamanya, ou on goûte profiter zungozaha, ou au kanahanza kanahanziza. Manam menguhanzo, mamie ya déplacé aje. Mamie ya déplacé aje. Gamina manam swangulo ou Marseille. Haparoni pananda turam, panongabo manam mekanguanzi an lole. Ala fungamina wana. Nami gami muhara, ya tsijujahan rendinai. Saba mwambi ukaya mwuni ko konsei. Eka udunge konsei yangu. Tu va comprendre ke. Imwaname wenge wakole huwa nrabo. Haba koma. Saba mwambi ye yaje. Daike ya jojaba kuha. Eka ajoba ajoha. Hafanya 24 heures. Gwocheshda wailo hila joji komporte deno wana. Daika haja. Hurango jurambo wa evre vizaji hae. Daia li jomo na wode mrumme. Hauyo shetwani utlawe. Hakubali la conseil hambie mwaname ka tu peux venir chez moi. En tout cas, ngojo hangu, sha, ngo ujo tanke, nimbri mshanzo mlole sha kutuja ntazi ungo. E mwaname shola mba ya pa tsusi. E mwaname mba ya pa tsusi. Hamfanye bie, haja unu haja mwangari haka dena yabo, do usiku uo. Usiku ya haja jabaki yabo. Bahiba na ula hahe ya masera. Badu wana huna hila. Banjaparo na wanaanza hila mada wanu. Wana hoko la wahadabio. Wana hoko la utafijo. Wana wane hukwa vuriza mru. Wakati ni mrajuka usiuha. Imwana mshihani para nambia tabatla wajali. Dango ono usiku uzima. Ya jaya baki yabo. Ya tureziste ze hila za ho wana. Woti de manadamu ya juka ukana mahabano wana. Haukaya usiku zima ya ufanya abo, hahi ya masira. No wanawaza labanu wa uwa na wanzahila. O wanawaza labanu kwa zia wenda mbio. O wanawaza labanu kwa la wawujusa ila ulata. O wanawaza labanu kwa la wawuyarmazeka na pena usia. Haja usiku zima, halala iho, huwane helikao ya hausiu, ya nisorongo waka wanaho kwa vumwa, wanaho kwa lemewa, kuwa siu sababu na makwatula wahila, kuwa ziyadi ngohi. Kajashida resiste, taba masur, mwambi ukaye mrumeti ndaye. Kamwambie mwaname ukaya dezole be mrumeti ndawe. Yabuhani mrule na hikma. Mwambie le kaliboshilije. Shauti mbulie wabengo wendo. Beka wende ngujwenda utoleze sekre za dunia. Neze pozisyo shiwina jana. Ne malala o yalea kane farsu. Ya humenye akili wenda pari. Wajazaho Marseille. Kutufikiro wana. Shemru mfikila o dele kalibosh.
Hatosu kya jo hulola, ya toze grifi ambe ukayeshia. Vanu je suis pas amoureux de toi. Vanu si hulole shanga mina nshanzao. Mes soeurs, réveillez-vous en dehors kanaberaka. Nam le moins esprit. Wazade wenji mlo faransa vanu, mneglijo wana hanyo. Mdungu wana ume. S'il vous plaît. Wazade wenji mlo faransa vanu, wana hanyo hatamba inu kwa tsuhula, mdungu wana ume. Wazade wenji mlo faransa vanu, vous passez même pas, eze anu wana hanyo nemaesha, hasidabu wana ume. Namkira dimjistehi, namkira dimjirespekte. Shangani mwanamshe wengawe pari, ne joue pas avec moi. Wallahi na mnyezi mungu, yeka kujaja, gamu nuko dejo, yeka kujaja. E wana honga chorongwa ni polisi. Wana honga chorongwa ni polisi. Hauka watu umesha. We wamnika we mru ulona wana, ulona wana. Yanzwa bali wana hwede likoli. Dieu merci o wana hahono, wana he mzade woi. Nguwa likoli uzima. Ngutungu bale lise yopi ya wanda likoli. Sa vedil kwa sa. We mru amba godu wafanyi godu, we mru amba godu wa egalize x-ray. Ho égalise extrait Paris, yo renga 5 jours. Wom doule sur place. Ye pourquoi tu répondez? Répondez appel. Ah, banunga vos problèmes. Ze machine, zo ambassade zimenye. Pose réserve. Banunga vos problèmes. Le gobelo ambassade le vunziwa. Banunga vos problèmes. Emi wangu ambassade njia kodi. Banunga vos problèmes. Kabati bisilenda o. Banunga vos problèmes. Ze parezi jomo ha ema zo fer wazia. Créer des choses à dire. Hey, hey. Nous appelons Isabatan. Oui, mon frère Hamdani Jamfar. Il y en a paro yamba, il y a Hemzade. Il y a Roha, il y a Daza, il y a Dadu, il y a Bagodor, Mama Shuhuli. Il y a Ndahu, il y a Dadu, Ngamana, pendant une semaine à deux semaines. Riparo yamba. Shadow Kaya woi hamba gudwa egalize extra. Ngweshe leon rumana mamden Jafar. Nyezi mgu narniki khatima njema ya Rabbi. Nyezi mgu arangeze zero wanza ya Rabbi alamin. Mesur. Mgu atrenge mrumme amko hitwani. Mrumme yo henda zahe. Mrumme loti dana ula mrumshe. Yo ajali ya mrumshe wakatika waka hamka ushia. Loda lawe kema habanga yo simante kole. S'il vous plaît, on a aucun abarak. Namkira du mwana shohangu. Mwana shohangu. Echa ou menya kilin, pourquoi tu réponds de téléphone? Gouna jale ke téléphone ke jamenya. Gouna jale ke téléphone ke jahiba. Gouna jale kanga ou mnono mabane ou liyo. S'il vous plaît, nam partage banyu. Ben nikam le anrogu zareta. Nam tapote ya ombuje mti tapote. Gagne TikTok ou vous messu, au lieu de tapote, pour protéger le live. Alors kengam jokeno a 90 live, yo tso coupé. Yo tso coupé, l'on ma kalboche. Watukufu, gardio harme deuxième sujet. Nyezi mwuna niki mwana mshuakwoyi. Mwa jale ke malani aliyo kaja ulawa de zamalo. Mwuna jako malani aliyo nge mnono de zavili. Haukaya ikanga rungwa uhelinu. Luku malani aliyo kange mnono ya dojo kangunu donai. Na ika kaja jivenua. Wallahi na mnyezi mungu. Yewana mwa joro mwa ni polisi. Haukaya buo mzaze ulo enkapablu. Ikao yeti mwa bidi ya zae. Ngerambi ho garde wana. 5 jours za kami luwa mbango ndo paro egalize ekstre. Juska metina uparo wa utso ujusa. Ruhu paro wa utso urenga. Wantuzwa mesaj uzangalia WhatsApp utso ujibu. Kasi wahara mgu yeske kuja ulawa. Eka ya renge telefona wa huwa hajoto wepis. Yatijo parahani hasura sakta. Nyezi munarjali herna beraka. O wanashu atu walohu numanga. Watsa wa wanaume watu na randimarahano wana. Nyezi mgu na mregeze nizi espriza hanyu. Haukaya abo msamrendeha. Wanadamu bizar. Watu kufu ganda hulma deuxième sujet. Deuxième sujet le très important. Nyezi mgu narniki khatima jima insha Allah. Nyezi mgu narniki musumama insha Allah. Nyezi mgu narniki mwanamshe ulonu wana wanu subili funaruhonku. Hayiba wabonu ukupi angu tujordi upare. Vle mga wadzadze wa maguguru. Hey, arrête d'appeler. Tukupe ya. Nene wakayabo vle mga mi okipe.
Watu kufu, gardo harme deuxième sujet. Shabwana shohangu, wadzadzahangu, s'il vous plaît. Les enfants d'abord. Mrume uokado, mrukado mlalewa. Guhanzele o maudungu juhuka ushia. C'est pas possible, c'est pas possible, c'est pas possible. Gami en direct, maman. Gami en direct, demain, amjo ou para, yoa. Putain. Et quand j'ai dit ça, je continue. C'est ça le problème. Il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème occupé. Désolé, parce que l'appel est à Djabal. Nyezimu na hifadhu wana shohaka, wana ngezeza akili. Wado juwa ya ukaya, manga, mwana, yobidi ya respektewa ya anza, ukawa nduwa mnikanu maisha. Sha wana shohaka wenji mdungu wanaume mduwazo wana. Mranzo wana mdungu wanaume. Mrumme, mwanze wakati kangu hanzo, respekte mrumaho. Shaka na reserve maudu, yeka hashanje utijiwe wa hafa. Eka kauheni ya utahimraji na umanze. Eka kauheni ya ufanyo protejo wana. Panso wana rana upase mrumme. Vuvaye, apeli hula. Apeli hulu. Yala tuif. Sase kwa sa. Gampara hula. Tikupe. Tipara hunu. Tikupe. Tipara hula. Ya Rabbi. Hey. Apeli zinje na wakati na wakati. Sabek. Hey. Hey na wakati apel. Gono weka na uzia. Ha? Inuwa disi hindi. Hey. Gardons mon deuxième sujet parce qu'il y a beaucoup des appels. Appelle-nous. Ça c'est quoi ça? Watukufu, gardons mon deuxième sujet. Deuxième sujet. Yahowana ume. Watso ujua ukaya mana yokoba mruma na Mwenyezi Mungu. Si des super muya hahobari nga una super muya godo. Bahari ngole ya urtu. Bahari ngole ninyo njugu. Yabo ngo sojola wa supermu ya godo. Yabo yengejo ujana mwana ne mporto kwa. Yobe huma na mnyezi mgu bubwa na ume makaseti. Chango tu janti bada ngolao ma uwa godo. Yabo sule certain le bebe va rentre. Nchungu utabishu wangwa shanga nyoswa bubari kwa tuzaya. Banu mdi wazaka mrumeyo ujoka ya kika zaya. Mrumeyo ujoka na problemu. Mrumeyo ujua haka na problemu. Shanyu wanaume. Yekamlu na wanawashira kwa tuzaya. Nyu hati kabale manamshele luna problemu. Vuzet koma. Kupa hema na mesteril wa hema na mshesteril. Manyanyasi kawo ya lula mrumshe. Ikawe mrumisho nge na wana ye mzazi. Kwa jafanya ukumbira. Hamlola dejanga sina 2 ans. Mahamili. Banda wa hamlola. Ula mrumishe. Ngutabiho banda. Kwa tuzadona ula mrumaha. Ajambi ya mrumaha yukaya sheri. Karendela konsulte doktori. Rafanya malalao. Da ntswele wapulukua kutso uzaya. Na ungono kangami na wana. Alhamdulillah ni wakati na lala nemru mahangu ya kayando la mitsomira ola mrumme haharaya. Haharaya. No, mitsu azali ha doktori. E mana utsoenda dabo jujua ukaya nga ona problem. Nse cinema. Hambi ola mrumsha na rafanye paksi mrumsha ben no. Ngari jua henda rafanye malala orangu ra konsulte doktori ye kayamba gasina problemu. Haunga mina problemu ni mrumsha ha. Wakati yo ngari jua fanya paksi. Shara hara jenda la konsulta sowa hidi. Sina ufanya paksida minao. Ula mwaname haharaya. Yenda wa konsulta wafanya malalao. E mwaname shahidi atagundula malalao. Itijia maranreni. Detru kiza shingazija. Madzinzanu. Na ula mrika ulona wana. Yalona ulezi. Zila pia nda wanzo za dene mrumaha. Ye mrume katsuki nenda ya konsulta. Buna poneshari. Katsuki nenda wa doktori. Ye mwanam shede wa doktora mwambia, e doktora mwambia ukaya kutina problemu. Ambie mrumme ahoyaje, hende ambie mrumme. E mrumme haharaya.
Dada haram bia mlumshi sana rufanya paksi mlumshi mbabe wallahi kana rufanya paksi. Yenda wa konsulte rende wa doktori lang wakato jirfanya ngoza usul paksi. Shapur kwa waharaya mwenda wa konsulte. Zabendu waharai. Enrugo inu nyangu. Ihotu de polisi. Wajwa makutina papie ngojo kawewa. Gondi waone doktori. Yangale purkwa ya rufanya rufanya tratuma ilinzaye. Mimi tsede tabanisina problemu. Tsede tabanisina problemu. Purkwa tuwa tu refuse. Emrumeha haraya. Wajanjila narmo manivala. Emrumeha tafijo. Bahate emrumeha paroni para. Yesu jahe njayamba. Habe mrumisha hangu, timlola, gasina maha, namezi, ribidi rifanya namna, mrumisha hangu, ya anirifanya ni hunga kirtasi, haharaya, ya boga mjokagu ni profit. Tipare mrumisha hewa iri hadis, mrumisha babotula, mrumisha hangu uo, uo timwambia rendela fanya, rendela doktori, rendela konsulte, rifanya tretma, ili nangalia ulone problem urujwa uzaya, katsukiri, bonsoa honishie, haharaya, si parole mon ami pourquoi tu es là non gonzi kama hanshindi n'importe quoi yabo ha hushindi dada hambia mwende mafanye traitement yenda wa consulter olamrume haraya yesu jerilanti karja yamba au katsa bakabo mwana menge cinema e mana rakawo jeibanu ngari jao harmu hadise mana rakawo jarmu suje lokaya olamana me haja hausi uhendeza ratse mrumshae bahare mrumshe kwa tsukiru wafanya paksi. Emrumisha mabe ukangarjo ufanye paksi kabati ya tasusi. Sha yende uha doktori. Yende ya hutunde rufanye treatment zaeda mina uda mina bezo rizaye. Ola mrumi ya haraye. Ola mrumi bende mrumisha hara ufanya ila paksi. Haruha hende zaye. Henda baki uha ta ula mrumisha ya mrumi ya wangu. Bende nongo yonyangu wa mrumi ya mjini hao. Kufanya namna mwanitaisha mrumi ya mbaya haja. Bageja kaubidi ya roya ukaya njaju hara ya paksi. Sikari rendo ha doktori eshi maraziza uhingi. Esha sunga rayo uhingi. Ou zero uhingi. Ola mrumme bada harumi wa wangu mjini hao. Ne mrum shahaye. Wendo wa mabia shabu mrum shahongi na haki. Na mwende maone doktori kwe henda mba katina problemu. Wende watu ndekanga po problemu. Unikiwa malalawo ufanye tretma. Iwuje mzaye. No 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 no. Yabugu jonsa kabu hanshide wa ushindibu ya taho. Woyanzo hundwa ninjema bo sinema. Dahiba nda wale ondo mjina hondo wa mambia katilabi ya natolaka. Aba mambi katina urejei. Timfungwa tolaka nraru. Hafungwa ula mrumishe tolaka nraru. Na bala wafanya ndola ya dozo. Ula mwanamisha bekamba jee. Homba izuko li hanifungua. Emrumeha mpana hamba ngojoju wa ulo ulo. Tufungwa tolaka nraru. Banuko ni gabo mabuzidu mewalataze kaseti. Eba nyunga mfiku kama numana weyo unji ya bahari ngo wanzo. Salam sara. Mana yo unji ya sababu bahari ngo wanzo. Yungyo ya wana umewenji kaongani na problemu harumwenti inu. Kamtu zaya, mrema hitima, burundika tuhima, hawi ulanguha, haungani makawakibu. Kamtu kini mwedama konsulte, mwetibi nyunga mfiku kama numrumishede mwanza problemu. Vanumana meyojo wakana problemu ya keka zaya. Ya supermu ya heyo njua unjia gash. Virus. Ika supermu phantom. Na mrenzi otonga mdo ambe kwa nasho hatu. Mdo alona ze problemu. Mdo njua amba kenge na problemu. Hajafu ngwe mwana mshetu wana kanra. Ole mwana msho hatu. Ye idai viri hajaha lolo animoto. Ya janyumeni. Hunu marsengwa wano. Ole mwana mshe hatombi ansenti. Ola manamshe haja hamira dene mrumaha hewe ya mlola. Ola mjomba banda hajua ke mrumshe hamira. Hasihi yabo ngutongo mena ase. Tijua kakuja kanza unizede mina we. Tijua kauka uplanisha. Tijua kawena rabo kutunanza. Izo rabo kuja kaza zede meone mporto kwa phantom. We jindu. We cinema. Jodu ambane mrumsha haho. Kaja kanza zede inawe. Hende ha doktor amba kabati problemu. Hawambia enda konsulta doktor ilwone. Eka gaona problemu mfanya tretuma. Uharaya haja halolo hamira. Gojo ulu mfanya menasi. Ya ulu amba gojo mwenesa. Ya ulu amba gojo wemru mahe. Wemru tuna kiltasi. Gojo kada wemru tuna kiltasi. Ha gojo mpula mabandi. Ebana gamono ujinga. Ya huwa nade mwala hitima. Ima namso tsoi halolo hamira.
Gehunu kutsongo mbesha message za umenasi. Na umterrorize. Na hamba gujo uwe maname yomparsanziyanu. Na hambe manamshe gujo mwonesi. Na udeye manamshe. Esi nga muna wana de Muhammad wana. Gawena virus. Ya supermu ya ha. Odi ya honda waone doktori ya one problemu iliyo ya regle. Uharaya. Gwanzo kirtasi. Merci beaucoup l'onishi. Na mkera vinywa na ume. Molela wanruwashe kwa tuzaya. Mdo subiri ya da mono tifanya message ya pa longtemps. 2024 ba nunga sina 3 mois. Ya manam shohatu. Ya lolani mrumme. Wafanya 17 maha 10 na mfukare. Ya manam shola kajaranga grosesi. Wafanya ukumbi. Na abwe manam she. Hakanze mrumae wama nazala vanu. Ye famia he mwaname walo komori. Watodo paranga mwesele o tiyaba vanu. Watodo pare mwanamshe. Kuna uzada yone mwana hatu. Rijuwa kwa profito zido na mzaza ha. Walunge mwanamshe ula wamtabisha. Wamdeya. Kuna uzaya. Garjo uonesa. Ewa. Vanu bada mjwanze mwana hanyongu rasutiasu. Kamtsomba mnyezi mgo mrumisha hea zaya. Shaga mwambao kana uzaya. Kana hanyongu rasutiasu. Mnyezi mgo ujojalia. Yati parujo hanyongu mwana. Pendant 17 ans za mariage et mwana hanyu ha resiste ha mahaba et mwana msheba ha resiste hema kali mama zero ya mzaza mwana mme haruma mariage ya 17 ans makume na mfukare nyezi mgo hajabe mwana mshula mwana et mwana hanyu hamparani ha mwabia nukemru mshangu game zero mjihundu olio ya haba masha Allah nyezi mgo na nyezi mgo afanyano shamzaza mwana mme bada haishi ya ye mahakume na mfukare ya ye mwana mshula bada kaja paronga grosa singe JC. Hamasha kaya hefa mae mwaname. Wasia buwa mwambia ukaye. Ewa banunga we mziro. Yeli ndaba kuna hundwe mwana uo na maana. Tizababa nunga mwishiri yao. Yode fami ya he mwaname. Nyezi mgu narunike khatima njima. Yarunike mwisomima. Rizababa nunga mwishiri yao. Ba hii. Na mdoju wakaya mnyezi mgu nyimwalolo wanruwashe. Mlona dozo. Mlona trozo. Mlona katra. Yobo mruma na mnyezi mgu. Yobo mruma na mnyezi mgu. Baga mtongolo luwa nashwa hatu gamanzao ya ntuyo uyo. Wenda Burundi watomira. Hamaba nyide mtuyo wana. Mnyezi mgu doutuwa mana. Avekinia insaf. Ekero hoya hoi jitole ne mrumshe kabatu nafiki. Mana yo unjia. Hauka mnyezi mgu yowona ukaya. Wanadamu wanu nguanza nao. Sibabu hamahaba na nyanzu ha mnyezi mgu. Sheka hubala fikra. Kwanza jo profit. Kwanza beli mnyezi mgu kana huba. Alafu wewe. Ye fikira wa ibalia. Nenamna ne objective ya ha. Ubalia objective phantom. Ya kirtas. Wanza ufanye pax. Wahara honda wa konsulta doktori. Finalma utabishe mrumisha hao. Hawambienda wa konsulta doktori. Ekaga una problemu. Wallahi na mnyezi mgu joriba mana. Ili ufanye tretima. Hulanse mrumishe huende zaho. Dane mrumishe katukiru mafanya pax. Mrumishe boka huende hutundu. Wambaga una problemu. Riregle. Ye problemu hila. Hufanya tretima. Ye kanzuza angajua ufanye pax. Hutawa huende zaho na utende wa konsulta doktori. Rajua purkwa mtso uzaya. Bade mrumishe ho katina problemu. Shahu nike mrumishe ho tuala kanraru. Huende zaho. Ye mrumishe halolo. Ye maname ya mlola kajeda fanya malalao. Shawa usuki ya la ladena leba natila maruru. Ye mana hanjia. Hauke supermu yahe. Ye supermu yahe normal. Ngiyo. Olo. Alafu lanza cinema bo cinema. Utsame ngolo menase. Ngo menase mruto na papie ya lole mtola kahaho. Na baba ukutina papie. Tu va regrette de toute ta vie. Si sa begi trop parce que ya des signal. C'est normal. Tu vas regretter de toute ta vie. Vocalise njouazi hansi djoumo menase mtola kawaha. Menase zinji udoaza kaze menase izo. Eke mwanamshe wongu anzo. Hajojo endeho polisi. Endeho ufanye plant. Hamenase wafanye mrumshaha. Hamenase wafanye mrumaha. Shati mwabaya ukaya. Wode mtola kawaha. Ubaike kujazada wena e. Sheya lalana mrutsinkodo.
Ucede un tano ma problemu, longo za usuplenti. Sta hameli uke tranquili, ba laanla kangu juzia. Hauka yo baba yode ngoma. Sha hujinasa, juka honde ukonsulte doktori, e kaga una problemu, huanzisho mela lao, hufanya tretma, huja huzaya mnamana. Sha hujungu wende zao, guhara honda wa konsulte. Aba sanga wana ngoma, na rohombi, bonsoir la reina. Victoria. Nyezi mgu narniki khatima njema. Ni wanao memlo hunu Faransa. Mabali ya Zenrabo. Mabali ya Profi. Malulu wanru wa She. Raha mnyezi mgu atu wabawana. Insha Allah. Nyezi mgu guju wabawana. Hohanza mnyezi mgu. Gwajo uzaya. Gwajo unrawana. Shana mdoju wa ukaya. Mwana yonji ya wawusuku mnyezi mgu ya desidi. Mwana yonji ya wawusuku mnyezi mgu jabari ya desidi. Shama na ye kanji ya bahari wewe uhisi zemru mshe. Hau ye supermu ijojaza ijojaya butei. Hau ye supermu ngiwa inji ijojaza isima. Baike mnagutu wa supermu. Eka mnyezi mwamba kon faya kon. Le bebe va rentre. Ya mwona mkela di utabishuwa nasho hatu. Mwajizi gamanya. Hawareda na ibahari kwa tuzaya. Na mwamu juhanyo de mlona problemu. Hau kabani mwaname yujo kana problemu. Ya uzazi. Shami jihansu kaya manamse de mwaza problem. N'importe kwa. Wanaume wanga. Ikao kwa tushida wazai. Wende wa hongla kwa nga wana problem. Alafu mtuja msubisu wana shohatu. Na paroli za kiujewili. Na utabesamu. Oui, ça bégue trop parce qu'il y a des signales. Ça bégue trop parce que il y a des calboches qui signalent. Vous êtes là au lieu de tapoter comme tu tapotes. Nyezi mgu narniki khatima njema. Nyezi mgu narniki musomwema. Haina manamshi ya tuzaya. Ya kanetoma ya ukam. Nyezi mgu gujumbani insha Allah. Fanya doeza. Ufanye turaza. Ufanye katra. Ufanye senka. Toro honiha hawame ukaya. Nyezi mgu gujuhuba. Bumanamshi. Kanetoma ya ukaya ngojo zaya. Heku nfaya kuni ya nyezi mgu. Juse maanza. Damwishi hadisa ya mwanamshi yafanya 17 ans de mariage. Ema hakume na mfukara ya he mariage yodu wakati mnyezi mgu ya ka umtunye grosesi. Na mkane toma kaga mjo uzaya. Heze barakaza mgu na mtume. Gamjo uzaya. He kudratilahi ya mnyezi mgu na mtume. Buwana shohangu. Nana nyuwana ume. Mabela nrabo. Mtabisho anwa shahanyu. Hau watabisha. Hau warenda na hii. Baru anwa shahanyu kwa tumira. Na mdojo kaya mrumishe ya umira. Wakati mnyezi mgu ya amba ukaya. Ye manana njie bada hulalane mrumishe. C'est normal. Parce que kwa usinyali watro. Ya inpaji ki afish la. Ya wone sa ukaya, ça va s'éteindre dans 5 minutes. Ya bo TikTok dans 5 minutes. Et là, vous n'avez pas de coupe, parce que vous n'avez pas d'affiché. C'est normal, parce que... Il y a un signal, il y a des manières qui sont bugs. Ya bo arma 5 minutes, vous n'avez pas de coupe. Nyezi mgu narnike khatima njema. Nyezi mgu narnike musomwema. Owana shohatu mkane tomaya. Ya ukaya nga mjouza ya. Shaka mnauza ya baru anro mahanyu guanzao. Ga mjouza ya banda mnyezi mgu guanzo. Gamjoza bada mnyezi mkunfaya kunu kujwamba. Haya nazijiri. Haya nazifanyishi. Bahinga rumabiao ni buwana ume. Mlo hunu Faransa. Na mdezo tabisho nga uo shahanyu. Mdo kana tomo kanga mjo hunga. Wakati mnyezi mga jo udeside. Mdezi batani nero hombi. Alekumu samfeda gazi. Mru hamada wadunge mru mshaha huu mtabishe. Ye mru mshaha ufariye s'il vous plaît. Yenda wafanya treatment, s'il vous plaît. Yenda wakonsulte doktori, s'il vous plaît. Mimi nsina problemu, yenda waone doktori. Bahi uhamba kutuhenda, hunike mru mshaho tolaka, huende zaho, bari mwanzo ufanya paksi. Mru mshaba no, tina ufanya paksi paske hama mwanzo kirtasi, yenda konsulte doktori langu. Wondo wafanya treatment. Eka karjaza ya ufanya treatment, gamjo ufanya paksi da minawe. Hutuwa tolaka humnika, bari hahurumia wanru, wajua ufari ya urejei. Ole ya ureje mrumshaho, shahusiyabu humnika tualaka. Subuhanallah. Nyezi mgu narnike khatima njema, ya narnike musomwema, haina mwana mshakulo unu Faransa, utso uzaya, ukane tomaya, ukaya ngojo uzaya. Ukesu lukaya kuna utso zabari ngo wanzo, hao mrumaho ngwanzo, ngojo zao katika mnyezi mgu, haamrisha, hao habazifanyishie. Lua kati mnyezi mgu ya deside, shami imina nikane, supermu yulo njewu, supermu ya godo, supermu ya godo, na ikia godo hata, mwana kana unja bari nga mwanzo. Mwana kana unjabari nga mwanzo. Nyezi muna rujali hiruna baraka insha Allah.
Nyezi mga rupenesha wanadamu wa piu. Nyezi mga hifadhu wa nasho hatu. Ika uraha kwa jazaya. Wakani toma kangwa juuzaya. Na mkani toma buwa nasho hangu. Gamjuza ya insha Allah. Gamjuza wanza wa mnyezi mgu. Mtihise toma ya. Yeke mdu mengu utabisho behari mgu utsurenga grosses. Mwambi vazi chipe partira. Uwa mnyezi mga juu mkusidi yangu johuja. Gamjuza damina ye. Ule ya ukati msubise. Makalima madziro. Na ujewili. Na utabasamu. Paske tu tompa enceinte. Se pa ta faute ma sara. Si tu tompa enceinte. Se Allah ki decide. Hauka gawana umewenju afkulu kabanu. Mruza ya... Gabano mewenji, wafikuru kabanu mruzaya. Mruzaya kadeja banu, mruhala lana mana mshe. Ulalane mru mshe haho, mnyezi mudojo amrisha. Yesu permu ila ijane mana. Hawye mana yanjie. Shamdu guanashu hakuga masubise una katastrofe. Na makalima maziro na ujewir. Na wanyi do mlo naze problem mlo wawade. Mso ushida mama. Zesu permu zanyu zilo na virus. Na mrespektu anashu haku. Mruhamada hudu jome na seye, ya lole mtu alaka hudu wa magojo muwa. Na mu kutina kiltasi. Kutina kiltasi, hudu wa magojo muwa. Sabe dil kwa sa. Efasira po hindi. Hudu nge mrumisha hudu menasa, mabu mrumisha hukaja kudemand. Mwende mafanya wende wafanya tretma. Wiba ne zapeli. N'importe quoi. Souris petite A. N'importe quoi. Si c'est toi, tu veux comprendre. Va là-bas. N'yazim gouna liké khatima, j'ai ma n'yazim gouna liké moussoumim. Kuhan zahiro bala alamin. Nyezi mga rjali hiri na baraka insha Allah. Yaripone sharisha huwa naumi wabala rohombi. Yaripone sharisha huwa naumi wabalia. Fikira mbi. Zanza wa subisu wa nasho haku. Watu kufu. Wanasho hangu. Mtiloka nasusi. Mtijitla hulia. Mtikane hamu. Zawkaya kamtuza. Iba gamjuza insha Allah. Wuhan zahe robbe l'alamin. Watu kufu. Hauzia. Wa alaikum islam dasma. Longue vie à vous. Tu peux marier avec ton mari. C'est Allah qui décide le moment que le bébé va rentrer. C'est pas ton mari qui décide. Si ton mari, il est vraiment bizarre. Il te dérange parce que tu tombes enceinte. Dji ya Rabbi. Wede mounyou nivanive. Si c'est pas lui. Il te dérange parce que Koutou Kamziro, protège-toi. Ne lui mets pas dans ta tête. Ya Djidja, ya ou termine, ya ou timise. Aouka yobo mroumana, yobo mroumana mnyezi mungu. Go Djidja, ou ka jeune ou lolo ni jeune. Ya ou keke kou tombe enceinte. Ou keke kou Kamziro. Aouka mnyezi mungu ka dja décide. Ben yga mouhabye bo mjomba wewe. Ziya ou dérange mroumchaha. Ratsi se menace fantôme. Parce qu'avec tes menaces, tu vas regretter de toute ta vie. Emrumshaho gujode mtolakao ujeshe da ufanye plainte. Gujode ufanye plainte eka kujazeze menace. Ha hu demande mbira harmanzi ya mzai. Hu haraya. Hajalo lwa ni mrajina atomba sen. Pasko wa ukana virus. Watukuf. Raja jakarizia. Lumambia ni ya ukaya. Ele 20 juye insha Allah. 20-21. Heni wanzo nsuhuli ya basmati. Njema, yuko ujiba ipishi haonro. Mimi turam, le 21-22, ekamwa 20, juye, heni wanzo ton, 2 ton, 3 ton, 4 ton, gujo ni kontakte a partila he le 20, le 21, le 22, na heni wanzo baike, junia zima, la basmati, la 20 kilo, mimi turam nga mjodo huza 45 euro, wakatika nga mjodo uka hunu France, Junia lansohole la 20 kilo la basmati gali huzo 65 euro. Mimi turamu gamjodo huza 45 euro. Yo wanzo 2 ton, 20 ani 50 ton. Nanambie mimi turamu ganjo
mlivre ya hoda hon. E kanauzia. Kanauzia na boti mwambia kutini pari. Do mwambia ni watu kufu. Heni wanzo nsole a partir ya hele 20 juye, 21 juye. Basmati njema. Ipishi haonro. Ni waheze shuhuli. Ane mportu majuni ya mwanzao. Reka 10 ton. Reka 30 ton. Na ni kontakte. Na haini wanzo baike junior zima. 20 kilo gamuzo 45 euro. 45 euro badala ya 65 euro hunu Marseille. Ye wanzo na ni kontakte mituram. Ganjo mlivre ya hoda honi. Baike junior zima. Ganjo mlivre ya hoda honi. A partir ya hele 20 juye, 21 juye. Mituram gamuzo nsohole ya basmati. Heni wanzo. Haina toni baike mruguanzo container. Gam repeat. Baike mruguanzo container. La basmati hunu Marseille. Ganjom livrialo. A partir ya hele 20. 21 juye. Ya bodo mabiani wazadza hangu. Mloma la honi. Yojo kanzen sohole. Na nipare. Nenu ya titabihe. Ya benguroho. Yende ya ihule. Ya baleshario ya tabihe. Na toni para mituramu. Ya beturamu gamanzo majuna maili. Gamanzo majuna mararu. Ganjo balia hata nililivre. Harme batima ya rengi. Ya bodo mabiani ya ukaya. Insha Allah, lele 20 juye. Yabo, owaloneze mariaji ze shuhuli, gamjo ya ukaya ensoholengi oali, yo wasola nishami gamhuzorahiz. Ata mpaka de yabo, boom, long vi avu, nyezi mnarjalehe, na baraka na unono tirdi tsamba, baike 30 tona, baike 40 tona, baike 10 tona, apatra heleve mimi tulam, do njoka uhuza, njoka ulivrea, haini mrikawa ulona bezo ujoka na haja, Huan zahir rabbal alamin asasa danyu azazahat mlohu nu marser jokanyu hanzan solenjema mlen solenjema ijibao yede manaruza 45 badale 65 euro nyezi munani ki khatima jema yarni ke musomema ya hifadhu ana shahat yarengezo ana shahat zero wa waika wa babai ha wanaume wado joka ya toma ya mrumana. Bonsoir mon frère Kikimaweni. Wawaikao ngwatabishu wanwa shahaubari kwa tuzaya. Wadoju wakamru mwana yobo mru mnyezi mngu. Hawka mnyezi mngu doko jahili ya mwana hanjia. Mnyezi mngu naliki khati majema. Yarnike mwisomwema. Yarjeleher na baraka sonsipa insha Allah. Hata mpaka dayabo. Boom. Long vi avu. Uhanzahi robbalalamin.